Unasema nini? Nasikia hapa sijui unaniita zoge zoge zoge. Si useme? Mama. Poa. Alafu nini? Kutokea shule. Sasa wewe unaniuliza sijui kutokea shule. Wewe una akili ukaona saa hii nimetoka shule. Alafu aliuliza nimetoka shule. Nikujibu aje? Unaona kuona uko rudi hivyo. Sio hivyo. Mimi sitaki mimi ni saa hii. Sioki high school. Saa hii ndio niambia kama saa hii ina nafaa kuingia nyumbani. Nilifaisi kidogo kidogo nini masaa nini? Ikienda. Niambie pole pole kwani lazima waongee na sasa. Asi uniambie niende tu hapa hapa unaniharibia wakati wangu bure. Unajua nimekuwa na prolong kutoka shule. Kwa hivyo umeniona prolong mbaya. Ala nakutaka. Hivi wewe yani sijui watu wako na shida gani? Sasa hivi umesikia nzio kiaingia high school. Sasa hivi unataka kukuje uharibu masomo yangu. Mimi ni mjinga. Mimi sitaki mahusiano yangu na mtu. Sasa hivi mimi ni mwanafunzi. Na kitu nafanya sasa hivi ni kuweka bidii niingie university. Sasa hivi ni kwa high school. Nataka niingie nini university? Mwanafunzi. Adiza mwanafunzi. Mwanafunzi ameikuwa mwati za mwapi? Wakuja wewe. Wewe. Mimi nakutakanga nini? Nini? Niache wewe. Kwa hivyo umesikia zoki ameingia high school muda. Mtaka mwalimu nini masomo yake? Eh? Mimi sikutaki. Mimi wacha nikwambie. Mimi sikutaki. Wacha niweke bidii na masomo. Wewe, wacha niweke bidii na masomo. Yako wewe. Joki the high school. Wewe. Joki. Nini? Sheri, singoje kiasi. Sheri. Niaje. Poa. Habari za masiku? Ziko fine labda zako. Zangu ni mbaya. Mbona mbaya hivyo? Ni ekonomi ya Kenya, imenikalia chapo. Chapati. Enyewe maisha imekuwa mangumu. Niambie. Niko tu kung'ang'ana. Alafu nikuulize. Nione Nzioki. Ai, Nzioki. Ule. Nzioki asharudi shule akwambia. Amerudi shule. Uko sure? Mbona? Kwani umeuliza hivyo? Nzioki. Kwani unashanga? Nzioki, yote ni kipala nilikuwa natoma. Nilikuwa nasoma na yeye NASA. Akaniacha NASA. Class 1. Nikasoma NASA 3 years. Si ni yeye kwa class 2. Mimi niko na. Uko NASA. After mimi nilimaliza form 4. Bado uko primary? Huyo ni mjinga. Hata anajifanya mwerefu. Aliacha class 4, mimi nilifanya form 4 akiwa class 4. Wacha kumuonea wewe. Uongo. Yeye anataka kujua. Na penye anang'aranga mtu mjinga kwani anang'aranga? Unajua pala, siku hizi mapala ndio ng'ara. Huwezi pata mko mjanja ati ameng'ara. Usinishangaze hivyo. Nakaa tu kimshamba. Joki ati ni mjinga. Mjinga aje. Hiyo ni pala. Alikuwa hata ajui kuandika jina. Kaa yeye ajui kuandika MBCD. Alikuwa anapata 0 kwa mtihani 0. Na mbona akaruhusiwa kurudi shule? Nikaa ni venye tu ni kwao kuna pesa. Umenishangaza. Huyo hata sijui kaa atajua. What is biology? Huyo atajua ni nini? Hiyo itamsumbua sana huyo. Haya basi utamwona akitoka shule. Usikuwe na kudanganya. Nataka nimuone. Utamwona. Lazima. Kipiga marondi hivi, utamwona hiyo ndio masaa yake ya kutoka shule. Huyo mjinga. Amekuwa mrefu wewe umuliacha ukiwa mtaki. Si mwalimu ataona shida. Wacha hiyo njinga nisalimie. Umeniita mimi unajua? Mimi nimetoka shule. Alafu wewe unakuja poko kuniita tini. Nisalimie mimi niende. Unajua hiyo shule yangu ni wewe. Nisalimie. Smile bro, your friend. Smile. Toa mikono hapo. Smile. Tuwe ni hapo sawa. I love you. I see you. I love you. I miss you. Wewe. Wewe uko na ujinga. Mimi wacha ujinga. Mimi umeniita nikakuheshimu juu ni mwanafunzi. Nilikuwa nafikiria
unaweza kuwa ulikuwa unataka nikusaidie kitabu moja ni unavya nini? Ukasome. Alafu mjinga wako unakuja kunipatia barua sijui ya mizi. Mimi ni mjinga niingie shule alafu nianze mambo nini? Ya mapenzi. Mapenzi pata na lazima watu. Mzikwe unajua kama mimi nimepatana na mwanamke mwingine pale. Anaanza mambo ya mapenzi. Mumesikia nsikoki ameingia shule mmoja unajua nini masomo? Wewe ni mwanafunzi bado uko na ujinga. Mwanafunzi mjinga. Mkiwa mwanafunzi wewe ufai kuwa na mambo ya mapenzi. Wewe waje ujinga. Ati mapenzi ma? Kwa hivyo, mmesikia nsikoki ameingia high school mtaka kuharibu nini masomo yangu. Wenye wamewaambia mpeleke hiyo taarifa. Mimi ujinga mimi sitaki. Tupendane nini? Wewe sahi unafaa uniambie nsikoki nisaidie na kitabu kimoja. Alafu unaanza mambo sio mapenzi. Mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga niende shule niharibu fisi ya mzazi. Utapata mwingine mwandike barua. Na siku nyingine wewe. Siku nyingine wewe. Hiyo jinga sitaki. Na watu wangi mko na jinga kama hiyo. Joki, wachana asome. Mama mimi sitaki mambo ni mapenzi. Jinga hii. Bora kuja utapita basi wewe. Nipite niende wapi? Jinga wewe. Mimi wapi nimalizie siku nyingine nini university jinga wewe. Alafu akuja kunipeleka ujinga wako wewe. Jinga Wewe umesikia nzioki? Unanidharau, si ndio? Acha ujinga. Umesikia mimi nimesoma sana. Ukasoma nini? Mimi unajua nimesoma sana. Ujinga. Wewe unaweza kuwa umesoma ukuje ukakanisha nini? Ujinga hapa kuja unakuja unanita hapa. Wewe unajua niko na degree. Degree ya ujinga? Mimi nakubali form 4. Mimi ukaje na kuuliza unamaliza form 4. Mimi sahi mimi niko form 1. Alafu kwa nini mimi nakuita na uko form 1 unakataa na mimi niko na degree? Wewe unadharau juma nimekaa. Wanibu ni kweli wamesha kwa hivyo mimi unafikiria sijasoma. Wewe umesoma nini? Nimesoma sana na hiyo masomo yote. Hivyo umesikia taarifa ziko kia mikia school tu wakati umetaka kuniharibia masomo. Wewe unajifanya hivyo ati unasomanga ati wewe nini. Mimi nimesoma sana. Na hiyo masomo haijanisaidia. Ah! Usiye niita tena. Utasoma na ukimaliza ukuja uanze kuchimba mitaro. Nani? Waje nimaliza high school niingie university. Wewe na wajinga wale wengine umesikia siko kia mingi university. Ameingia high school waka uko na pia ni masomo. Utaenda hiyo university umaliza ugraduate na ukuje hapa. Na wale wengine ama utakula hiyo unaweza kula hizi vitabu? Mimi unaweza kula hizi vitabu? Zote nimeshaweka hapa nini nimekula. Unaweza kula kama chakula vya nyumbani. Wewe ni mtika unaweza kula nataka nini kuniharibia nini waachia kukule. Alafu akuje unetisha. Acha kujifanya wewe na masomo yako. Maliza shule ukuje.